True. Mana bali. Na chapa dimba, the dreams ime come true. Skili mejipa sabu safu wame come true. Mipata chance ya kushine ama 1-2. Skuzi kuta wanatambu wananiba zuna mashabi. Imekuwa hard game, hatukuwa tunaexpectivo. But only lol, tumepata bao. Na shukuru striker wetu, ame play part yake. Then game ilikuwa intense at first. Kidogo vijana walikuwa metense, but tunashukuru tu God na team manager wetu ametusupport. Pia mafans pale wamekuwa side yetu. Pia kuenda national si easy, sisi ni first time kuenda huko. So ni big thanks tu kwa kila mse na kwa Mungu. Pia national ni sisi bado tunabeba. Game ya leo imekuwa sawa. Vijana wangu jana kushinda wali gain a lot of confidence after beating Ndura. Today they were composed, followed the instructions step by step. And actually they have emerged winners. So we are going to continue keeping them playing and training so that they get ready for the national event.